MDAU, tunakuja na kazi mpya ya viwanja. Vipo Chanika, Chanika Zingiziwa, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Kama jinsi unavyoona location, hivyo vyote ni viwanja MDAU wangu. Safi kabisa, mita 15 kwa 12, mita 15 kwa 13, kwa bei ya milioni 2 na laki 5 MDAU wangu, unajipatia kiwanja chako safi kabisa. Umeme huu hapa kama jinsi unavyoona, huduma muhimu zote zipo, hospitali ipo, shule ipo, maji, barabara kama jinsi unavyoona MDAU wangu. Kwa bei ya milioni 2 tu na laki 5 unajipatia kiwanja MDAU wangu. Wahi sasa MDAU wangu, hivi sio vya kukosa. Vipo Chanika Zingiziwa, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Kwa bei ya milioni 2 tu na laki 5 unajipatia kiwanja chako safi kabisa. Kama jinsi unavyoona location ndio hii. Inasoma hivyo. Chanika Zingiziwa, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Kilomita chache kabisa kutoka barabara kubwa. Unafika kwenye viwanja vyetu ambavyo vina umeme, maji kama jinsi unavyoona. Viwanja vyetu vimezungukwa na huduma muhimu kama jinsi unavyoona. Wahi sasa MDAU wangu, jipatie viwanja vyako safi kabisa. Kama jinsi unavyoona mita 15 kwa 15, 15 kwa 12, 15 kwa 13. Kwa bei ya milioni 2 na laki 5 watu washaanza kujenga MDAU wangu. Hii site imezungukwa na mijengo, umeme kama jinsi unavyoona hapa MDAU wangu. Ni viwanja safi kabisa kwa bei ya milioni 2 na laki 5 unajipatia kiwanja. Chanika Zingiziwa, jiji la Dar es Salaam. Piga simu sasa MDAU wangu. Umiliki kiwanja safi kwa bei poa kabisa, wote mnakaribishwa.